Shuka na benena amekunenea. Yeyote aliyeamini Mungu ametenda. Yeyote tu aliyeamini yale maombi ambayo Mungu ametuombea kupitia wewe mwenyewe ulivyojiombea, kupitia mtumishi wa Bwana, nasikia tu anga nyingine ikiniambia tatizo Mungu amelimaliza. Amen. Amen. Naomba sote tukatulie na tuwe kitu kimoja. Basi kwa sababu ya vile ambavyo ibada zinavyoendelea, wacha tuende tukamtolee Bwana dhabihu zetu na fungu lake la 10, wapo Mungu amekutendea jambo na shukrani mbele zake. Ni wakati mzuri wa ibada hii ya matoleo ya kumdhibitishia Bwana kwamba tunakuhitaji na tunakupenda sana. Wengine wakitoa katika mizimu, sisi tunakutolea wewe. Walioenda kutoa kwa wachawi na wakataja majina yetu, sisi tunakuja mbele zako tukitoa sadaka zetu. Aliyekutolea kuku kwa mizimu, kwenda na madhabahuni kwa Bwana kumtolea Mungu sadaka. Atafutilia mbali kila madhabahu na kila maroho yote waliohusika. Andaa sadaka yako. Amen. Semeni Mungu ni Baba, semeni Mungu ni Baba, semeni Mungu ni Baba, semeni Mungu ni Baba. Najua ananipenda, ninajua ananipenda, ninajua ananipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda Yesu, ninajua unanipenda. Nakuomba unilinde Bwana, nakuomba unilinde, nakuomba unilinde, nakuomba unilinde, nakuomba uniongoze Bwana, nakuomba uniongoze, nakuomba uniongoze, nakuomba uniongoze, nakuomba uniongoze Yahweh, nakuomba uniongoze, nakuomba uniongoze, nakuomba uniongoze. Maadui wananiwinda, maadui wananiwinda, maadui wananiwinda, maadui wananiwinda, na wachawi wananiroga Baba, na wachawi wananiroga, na wachawi wananiroga, na
niona. Nakuomba unilinde Baba, nakuomba unilinde, nakuomba unilinde Baba, nakuomba unilinde. Sema nami kama mtoto leo, sema na moyo wangu, wewe Baba, oh, sema nami kama mtoto Baba, sema nami kama mtoto, haleluya, sema nami kama mtoto Baba, sema nami kama mtoto. Naweza, naweza Bwana, naweza, naweza. Wanadamu walisema sitaweza, naweza. Kwa uwezo wako Bwana, naweza Bwana, naweza, naweza Bwana. Ambia naweza Baba, naweza, wewe naweza Bwana, wewe ni Mungu, naweza, wewe ni Mungu, naweza Bwana. Pale napoimba, naweza, pale napoomba, naweza, tena ninakutolea, naweza, naweza Bwana, naweza, naweza Bwana, naweza, oh, naweza Bwana, naweza, naweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Sema tena, basi msaada tuimbe, naweza Bwana, wamama tuimbe, wazee tuimbe, naweza Bwana, vijana wote, naweza, watoto wangu naweza Bwana, mwambie Yesu, naweza, naweza Bwana. Acha tuende mbele za Mungu kwa ajili ya kumtolea Bwana. Baba, unaweza Mfalme, tumebeba sadaka, wengine wamebeba fungu lao la kumi ambalo ni maamuri yako Mungu. Tumebeba wengine hata shukrani, tumebeba dhabihu, wengine wamebeba Baba pesa yao, wakijua Baba yangu Masia, hiki nilicho nacho Baba ninakutolea, nikivunja maroho ya nyumbani kwetu, nikinyamazisha kila roho ambayo ni ya giza, maroho zote zilizohusika. Wengine hawapo, walikufa, walinua maroho mapito, magonjwa yote ambayo Bwana yanamaliza ndugu na hata ukoo mzima. Baba, nakutolea dhabihu hii Bwana, nikinyamazisha kila roho ya ufukara, mapepo yote. Watu katika boma letu, kuoa ni shida, kuolewa ni shida. Hata tunapoenda kuolewa Baba, wanaishi katika maisha yasiyokuwa yao, ndoa zao zinakosa amani Bwana. Watoto wetu wanakuwa katika hali ya shida, wanaandamwa na magonjwa, wengine hata kulipia school fees inakuwa ni shida. Baba yangu, tunaishi katika maisha yasiyokuwa na kazi nzuri, tunaishi katika mahali ambapo Baba yangu sio maisha yetu. Baba, sio kama tunanunua muujiza, bali tunatoa kwa sababu ya kwamba tunakupenda, kwa sababu walioenda katika misimu walitoa kwa ajili ya kwamba sisi tusiweze kufanikiwa. Basi tunatoa adui zetu mbele zako Mfalme, tunatoa Baba sadaka hii mbele zako Mfalme, tukivunja kila maroho na maagano zote zilizoinuliwa na
mababu na manyanya Mungu, madhabahu za maroho za mauti zinazoua maisha yetu, zinazoua ndoa zetu, zinazoua watoto wetu, zinazoua kazi zetu, zinazoua mipango yetu. Baba, haya maroho hayataendelea kuenenda, hayataendelea kuendelea, hayataendelea kuenenda. Maroho za toto Baba, Baba tunashukuta, tunapokotoa Baba, pokea ukavunja madhabahu, ukavunja makao kama vile baba yangu alivyotunza Nebosokotara Nebababa Ukaedosara Kukulikuta Nebababa Kuwalikuta Nebababa Wakubalikuta Nebababa Usikulikuta Nebababa Nebababa Usayalikuta Nebababa Silifakwa Baba tunakuta tunakuta kuta Usunia sote Usunarosauka Usunarosauka tunasikuta Katina Yesu tunasikuta Katina Yesu tunasikuta Katina Yesu ya kuandama na mashida na mapresha na magonjwa na vikosi na makosi mikosi Baba wengine wanafanikiwa sisi tunarudi nyuma hizo na roho kama Samaya alifuta hata sisi tunafuta kama Daudi alifuta hata sisi tunafuta kama Ana alifuta hata sisi tunafuta Katina Yesu Katina Yesu Katina Yesu Katina Yesu Katina Yesu Katina Yesu kila kitu Bwana Katina Yesu maroho yote Katina Yesu Katina Yesu manyango inakwambia Katina Yesu rapapapa Katina Yesu wikimika Katina Yesu kila roho Katina Yesu kila uchawi Katina Yesu kila madhabahu Katina Yesu inafunja Madhabahu zinakamata watoto wako, madhabahu zinatesa vizazi, rimabusheketaelama waliozika vitu vyao, waliofanya uchawi wako, rimabusheketaelama. Babu yako alikuwa mchawi, nyanya yako alikuwa mbabu, umeenda hata wengine wazazi wao wakawatlekosha wakafungia watoto wako, utatakela kuhangaika, utataketa ndoa, utataketa kazi, akipata Bwana sio huyo anabadilika. Na sana wewe ambaye ulikuwa
zinawatokea hata saida ndugu wachawe wamekalulia madhabahu, wanakumbusha wazee, wanasema mzee fulani alipanuka kama vile familia, hata sasa itaendelea kwa kama vile familia. Leo naachia madhabahu ni mbali. Hata ukiolewa mahali kama una madhabahu ndani yako, mchawi anaenda kuona sikio yako. Kizazi, nataka ukae ile familia, weka imani yako tu. Mimi nasikia ile sauti ya Mungu, nguruma na usikie. Na kuvunja hizo madhabahu, na kuvunja hizo madhabahu. Ananiambia John, watoto wangu wamekata nikawali ya kufunga. Watoto wangu wamekata nikawali ya madhabahu. Nataka niwavunje madhabahu. Nataka nivunje madhabahu. Kwa nini hawakanikewa? Kwa nini mambo yao yaende? Kwa nini watoto wao wanatoroka kanisa? Kwa nini maisha yao sio yale niliyowatendea? Hakuna kile ambacho Mungu alikuumba wewe utasaka. Hizi ni madhabahu wewe. Kukaliana na vile Mungu anasema. Haya ni madhabahu mwanangu. Hizi madhabahu hizi. Hii ni madhabahu wewe. Tunajua wewe wako. Madhabahu inakufunga. Inakufunga. Unakuokoka. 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 Unatembea na madhabahu. Familia imevurugwa na madhabahu. Kuna mwingine hapa amesimama na maliza, amewajengea madhabahu, anaenda kiwataja kwa mizimu. Mwanangu, utatolewa hapa, au utakaa kwenye mizimu,
hautakaa utabaki kakaa hapo. Nguo zako zitakaa hapo. Nguo zako za sehemu ya ndani. Ninaonya hapo, ninaonyesha mwanangu. Ilikuwa na ndoto mbaya zinakuta. Wengine wanakuja kulala na wewe. Na wewe mwanangu unaona ni hali ya kawaida. Hii ni maroho mwanangu. Unaotesha watu wakufa. Hii ni maroho mwanangu. Unaotesha unafukuza. Haya ni maroho mwanangu. Unaotesha unapigana na watu. Hizi ni madhabahu mwanangu. Kila unalofanya lifanikiwe. Haya ni madhabahu mwanangu. Kuna roho inakutumia. Kuna mapepo inakutumia. Mwanangu wacha imani. Hakuna madhabahu itasalia. Hakuna uchawi itasalia. Maana Mungu ananitia nguvu. Ananiambia ya kwamba leo wanangu ninakuombea. Ninakuombea. Kila siku ninaingia. Basi nikutoka wanangu. Kila unyama anayehusika kuua watu, kugonjeza watu, kutesa watu, watu wanapatikana na mikosi kila mnyama aliyetoka kwa mama Yesu ni mnyama anayevuruga maisha yako. Mchawi anayokurushia kitu jine ni mnyama sio lakata na uzaya. Mwanangu nakuombea Yesu. Hakuna chochote kibakia. Hiyo ya mnyama wote. Hata ukipata mwanaume, mnyama anakuvaa, anakupenda leo na mkosana. Ama roho inakuwa inakosana tu. Roho ya mnyama, ukingojea kitu, huyo anavaa. Kile kitu unangojea, hakitakuja kutangojea. Bila inganisha mwanamke, wala mwanamume, anavaa mume wako, anaanza kukuchukia, anavaa mke wako, anaanza kukuchukia. Vijana wamevuruga, hiyo mnyama, wamama wamezunguka, hiyo mnyama, wanababao, hiyo ni mnyama, wanababao, wanashughulikia watu, hata kama wale wasa, waliokuroga, waliokufa. Kila mnyama, anayekuma, wanasaka, hiyo mnyama, kila uchawi ukufe, kila mnyama akufe,
kila pepo akufe, madhabahu ziishe, maagano zing'olewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho mbaya unapata na mikosi katika jina la Yesu. Shida zote zikuondoke, miinuko yote ya mababu na manyanyaso ukondoke Yesu. Kwa hii familia yenu, anza mamako ameishi kwa shida sana, wengine wazazi wenu waliuliwa hata kwa siku zao. Naona vita katika anga, naona vita katika anga, naona vita katika anga, naona vita katika anga, kumechafuka katika anga, naona vita katika anga, wachawi wanatandikwa, naona vita katika anga, naona vita katika anga, akapeleka kwa mganga. Leo uganga umeisha, kwenye uaminifu uganga umeisha. Utapewa ganga, madhabahu za ganga, utaona ganga, utavimaisha, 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 utavimaisha. Roho wa Bwana atakashuka, watoto wake waliokabula, walikoselewa, walikoselewa, wakaimana, uganga, uganga, utapewa ganga, utapewa ganga. Utakuonyesha unajua ya kwamba sababu umetoka moto umeonyesha umefanyiwa unaniondokea wapamba wakafanyikia unamini mwanangu naona hiyo naona hiyo naona hiyo hata wamesomesha pesa yeye na watoto wake pesa yeye na watoto wake lakini leo nikapewa kama unaisha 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 haya Kamata
Lenda ate. Kila aliyekwendea kwa mganga. Nasikia hiyo sauti. Uliendea kwa mganga. Kama hakuna siku mtapatana na mume wako. Lema baba. Hamtaachanishwa. Hakuna siku atatoka kwa nabadilika. Naiona mwanangu. Kwa maana naona vita. Vita vimeanza. Wewe kuwa na macho ya kiroho. Baba. Unapiganiwa mwanangu. Unatetewa mwanangu. Unaokolewa mwanangu. Weka imani leo. Hakuna mapanga utaondoka nayo hapa. Hakuna madhabahu utaondoka nayo hapa. Leo wachawi tunamalizana nao hapa. Leo waganga tunamalizana nao hapa. Maadui tunamalizana nao hapa. Wewe aliyeamini hapa. Wewe anayeamini. Asiamini macho tu. Mwanangu kiroho yao. Takasa kabisa. Ondoa roho. Yakakataka. Roho waganga. Wengine wanafungwa mpaka na ndugu zako. Ndugu yako ni mganga. Ndugu yako ni mshirikina mkubwa. Naona ndugu yako ni mshirikina mkubwa. Anafunga wenzake hapa. Anateza wenzake hapa. Anaua wenzake hapa. Baba. Na mfuata mahali alipo. Hata yeye ananisikia huko. Ananisikia hiyo sauti. Anaanza kuchomeka sasa unaosha. Kuna watu walikutamkia maneno mabaya. Walikulani. Wakamwambia wewe hutawahi fanikiwa, labda mimi nife. Utazunguka labda mimi nife. Ila na yao. Wacha tuwatandike. Ila na yao. Wacha tuwatandike. Ila na yao. Watajua Yesu. Kila roho ya laana waliokutandikia katika muda wake, wacha wakafe. Waliokwambia labda afe, mfanikiwe, labda afe, muuelewe, labda afe. Waliokutandikia na wengine walifanikiwa na waume walioachana na wao. You are
Mwanangu kafunguliwe. Mwanangu kafunguliwe. Mwanangu kafunguliwe. Mwanangu kafunguliwe. Usibaki na takataka. Takataka zote za laana, za uchawi, za uganga, za madhabahu, za magonjwa, za matasa, za masikini, za ufukara, za kukataliwa na za mateso na za madeni zilizofanywa na watu, zote hizo zisionekane kwako, ukaondoke zote. Kila roho za mauti, mapepo mabaya, magonjwa yasiyo na majina, ndoto mbaya, zote zikakuondokea katika jina la Yesu. Asante Yesu, kwa maana umetuombea, kwa maana umejua Baba tatizo letu na umelitatua, maana ni wewe mtatuzi. Asante Mungu wangu, asante Yesu. Vita tumevishinda Baba, ukatutawale na ukatutie nguvu Baba. Wote walioondokewa na mapepo isiwarudie tena, walioondokewa na maagano isiwasumbue tena, walioondokewa na madhabahu isiwakamate tena, katika jina la Yesu. Wao na jamii zao Baba, ukawafungue na ukawaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu wako, kwa maana umefungua maisha yao, umefungua majamii zao, umefungua wahusika wao walioleta mbele zako, kila aliyeleta mume wake, kila aliyeleta mtoto wake, kila aliyeleta mke wake, kila aliyeleta ndugu zake, kila aliyeleta ndugu jamii yake, Baba kafunguliwe na ukamwonee huruma na kumweka huru kwa kila ombi tuliloomba. Hata tunapoenda kumtolea, unapoenda kumtolea Bwana, ukazipokee, maana umetuombea. Na Mungu kapokee dhabihu zetu, zikafanyike manukato mbele zako, zikaweza manukato za baraka na kuletea maisha ya amani yaliyojaa furaha katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba, maana tumeomba na hata kuamini. Tenda maajabu. Simama viti tu vizuri. Wale ambao walikuwa wameshikilia sadaka zao, kuja madhabahuni utolee Bwana vizuri. Toa dhabihu yako iliyo safi kabisa. Usurudi na madhabahu, usurudi na maagano. Kwa yale maombi yaliyopita yalikuwa ni ya nguvu sana. Wacha Mungu akakufungulia milango. Utolee Mungu kwa kuna anga ya maombi. Ameponya watu wengi Baba, siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Umejua matatizo yangu. Siwezi kueleza. Umeniombea Yesu. Ametenda maajabu. Ameponya ndoa yangu Baba. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza.
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, amenipa na amani ndani leo, siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, amejua shida zangu Baba. Siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, amevunja madhabahu ndani, siwezi kueleza. Haya siku ya leo, siwezi kueleza. Ndugu zangu, siwezi kueleza. Baba letu Bwana ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, amevunja maagano, siwezi kueleza. Ameokoa mume wangu, siwezi kueleza. Biblia, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, siwezi kueleza. Dadi, siwezi kueleza. Siwezi Bwana, siwezi kueleza. Siwezi kueleza nani Baba. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Asante Bwana, umefungua mahali ambapo palikuwa panahitaji kufunguliwa, umeponya mahali ambapo palikuwa panahitaji uponyaji. Bwana, umetenda maajabu. Wacha moyo wangu uamini kwamba umenitendea, kwa sababu nina imani. Imani tu ndio inafanya kazi sawasawa na matamanio ya moyo wa mwanadamu. Kwa imani umemwokoa, kwa imani umemponya, kwa imani umejibu ombi lake, kwa imani umemwokoa yule aliyemwombea. Kuna yule amwombea mke wake, kuna yule amwombea mume wake, kuna yule amwombea mjane wake, kuna yule amwombea mahusiano yake, kuna yule amwombea kazi yake, kuna yule amwombea watoto wake, na kuna yule amwombea kazi yake, kuna yule amwombea ile jamii, kuna yule ambaye Bwana sauti yako ilipokuwa inatoka, unabii wako wa kuvunja maagano, madhabahu, maroho zote za kukataliwa, talaka zinazokula mpaka kizazi na kizazi, umeondoa hiyo roho ya kustotolewa mahali, umeondoa hiyo roho ya kustooa, umeondoa hiyo roho iliyogandamiza familia yetu. Kwetu hakuendelei bali ni kurudi nyuma. Baba, umeondoa wote waliogombana kwa ajili ya mashamba, wametufunga hata sisi, wameturoga hata sisi. Baba, umeondoa katika jina la Yesu Kristo. Nina imani Bwana tuko huru.
Watoto wetu hawataliwa tena na mababahu. Watoto wetu watakaa katika mahali ya vifungo. Maisha yetu haitakuwa tena katika mikono ya wachawi na waganga. Kila waliohusika katika uganga wao, Baba, tumemaliza maroho zote za uganga katika jamii, katika familia na katika maisha yetu. Baba, tukawe huru kuanzia sasa. Baba, tukawe na amani kuanzia sasa. Tuishi maisha Bwana ambayo ni amani na yaliyojaa baraka na mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wangu kwa kupokea dhabihu zetu. Wacha ukanenee hilo fungu la 10, ukanenee hiyo sadaka, ukanenee hiyo shukrani, ukanenee kile kilichotolewa. Haijalishi Bwana ni kiasi gani, mradi moyo wako ulivyoazimia ndani ya moyo wake kwamba Bwana, kile nilichobeba ndicho ninakutolea. Baba, ukabariki na ukabariki hata mikono iliyotoa, hata mioyo iliyotoa. Bariki hata yule aliyetolewa, hata kama leo hakuweza kufika, lakini Baba, kuna mtu aliyehusika na akafika na akatoa. Ila ni wale ambao hawajaokoka, hata wengine ni watoto wao wako hapa Likoni, lakini Bwana hawajahusika kufika kanisani, maana moyo wa kufika kanisani ndio ulioondolewa. Lakini Bwana, tutaurejesha na watafuata imani tulio inayoifuata kwa njia sasa. Sisi sote na jamii zetu wataokoka, kwa maana ukivunja madhabahu hakuna kitakachoenda kuwazuia tena. Na tukiishi katika maisha ya utaua, yaani maisha ya utakatifu, tutakuwa na amani familia nzima. Asante kwa kuwa ni Mungu mtakatifu uliyejaa neema na utukufu wako, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai sisi sote tumeomba na hata kuamini. Amen. Nataka kujaza nawe, nataka kukaa nawe, nataka kukaa nawe. Ay, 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 ay. Hey Baba, nataka kukaa nawe. Usiniache Mungu, nataka kukaa nawe. Ndoa yangu, maisha yangu, kwa ujana wangu, nataka kukaa nawe. Usipotee mimi ni mzee, mimi ni mama, oh, mimi ni kijana, mimi ni mtoto. Siku zote za maisha yangu Bwana